Yes, bwana mambo vipi? Jambo na karibu Media kitu chako bora. Jisogezee updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami report zako bora just Andrew mpaka kumwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe pia zote notification kwa kubonyeza alama kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bora Media kwa wakati. Yes, bwana moja story ambazo ndio kumekeda ni sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mama mzazi wa Diamond, hapa namzungumzia Bi Sandra bwana AK Mama Dangote kutoa neno na kuzungumza kubwa sana kumtaka jamii chini baada ya hili neno ambalo amelitoa kuhusu Diamond bwana kurudiana na bidada that is the boss. Alisikika mama yake na Diamond kwenye moja interview ambayo amefanya na moja kituo cha bala pachiki Tanzania kusema kwamba hakuwahi kumpangia mwanae Diamond mwanamke wa kuoa, lakini pia hakuwahi kumpangia mwanae Diamond kwenye mahusiano yake yote yale. Na Diamond anaweza kaoa mwanamke yote yule ambaye anemtaka na wala sio lazima awe mwanadada Zuchu. Ni kauli ambayo amezungumza mama yake na Diamond ambapo imezua gumzo kubwa sana kumtaka jamii mbali na kusema kwamba hajawahi kumpangia Diamond mwanamke wa kuoa, lakini kwa hii kauli ambayo amezungumza kusema kwamba sio lazima amoe Zuchu, dhahiri shahiri kwamba inaonekana kwamba amempangia Diamond mwanamke wa kuoa. Na hii ni baada ya taarifa kuenea kumtoka jamii kwamba Diamond huenda akarudiana na madada that is the boss, na kuonekana kwamba mama yake na Diamond kama vile kufurahishwa hivi juu ya hiki kitendo cha mwanae Diamond kutaka kurudisha mahusiano yake na bidada that is the boss. Na ikumbuke kwamba kipindi fulani hivi mama yake na Diamond na bidada that is the boss walikuwa bam bam, kwa maana kwamba ule karibu mama yake na Diamond na bidada the boss ni uliwashangaza watu wengi mpaka kufikia mbali zaidi kusema kwamba kumbe bwana mama yake na Diamond amekuwa akitaka mwanae Diamond aoe wanawake wenye pesa, kwa maana kwamba hataki kumuona mwanae Diamond akioa wanawake maskini. Ndio maana amekuwa akipiga sana vita mahusiano ya Zuchu na Diamond, kwa maana kwamba Zuchu ni maskini tokea mama yake na Zuchu bwana a drop kwenye muziki wake ameondoka tarabu. Kiukweli familia ya Zuchu imekuwa katika umaskini mkubwa sana, kwa hiyo inaonekana kwamba Zuchu yupo kwa Diamond katika swala zima la kujitafutia tu maokoto, kwa maana kwamba hakuna swala la mahusiano. Ndio maana Zuchu amekuwa akimngangania sana mzazi wa Diamond mpaka kufika mbali zaidi watu kuzungumza kusema kwamba Zuchu bwana amekuwa akitumia nguvu za kishirikina kumfanya Diamond ili ampende ili aweze kujipatia maokoto. Sasa kitendo hiki bwana huenda mama yake na Diamond amekuwa akikichukia kwa muda mrefu sana, ndio maana aoneshe ushirikiano baina ya Diamond na madada Zuchu, kwa kwamba alichokuwa mama yake na Diamond anazungumza kusema kwamba hakuwahi kumpangia mwanae juu ya mahusiano ambayo anakuwa nayo, lakini dhahiri shahiri ya kwamba mama yake na Diamond hataki kumuona Diamond akiwa na mahusiano na madada Zuchu. Ndio maana hii taarifa ambayo inaenea kwa jamii kuonekana kwamba Diamond anataka kurudiana na madada the boss ni mama yake na Diamond, inaonekana kwamba kama vile ame fly kulikweli. Na ikumbuke tu kwamba siku ya jana bidada the boss kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweka wazi kusema kwamba akitaka kurudiana na Diamond wala ashindwe, kwa maana kwamba Diamond ni sehemu ya maisha yake na tayari ameshazaa naye watoto wawili. Hakuna Diamond ambacho kitu akijui kwa madada Zali, lakini pia hakuna kitu ambacho Zali akifahamu kutoka kwa Diamond. Hey, wawili hao bwana wanajua nafika, kwa maana kwamba kila kitu ambacho Diamond anakifanya lazima Zali afahamu. Na Zali alifika mbali zaidi kusema kwamba bado anamsupport Diamond kwa asilimia zote. Ni kauli alizungumza bidada the boss alikuonesha kwamba kama vile anataka kurudisha upendo wake kwa bwana mkubwa Diamond ambaye amezaa naye watoto wawili. Sasa kauli hii bwana kiukweli iliwashtua watu wengi sana, baada kufika mbali zaidi kusema kwamba kwa nini kila ambapo Diamond anaenda South Africa lazima kuwe kuna mizozo kwa mitandao ya jamii, kwa maana kwamba penzi la Diamond lazima liwe linayumba, lakini pia penzi la Zari lazima liwe linayumba, kwa maana kwamba tuliona siku ya jana mwanadada Zuchu kama vile alitingishika hivi kidogo na kumrushia maneno mwanadada the boss alikumwambia kwamba uwe makini huyo mume wa mtu, usilete kilanga kwa wanaume wa watu. Ni kauli mbali zungumza Zuchu, kwa maana kwamba dhahiri shahiri inaonekana kwamba akimwambia mwanadada the boss baada ya kujiachia sana na mzee mzima Diamond, na dhahiri kumjibu Zuchu kumwambia kwamba akitaka kurudiana na Diamond wala ashindwe, kwa ile kauli ambayo alizungumza mwanadada Zuchu. Lakini pia kwa other side ya mwanadada the boss, kwa maana kwamba mume wake na Zari hapa anamzungumzia mzee mzima Shakib, naye pia alitoa kauli baada ya kuonekana kwamba Diamond na the boss wana ukaribu mkubwa sana mpaka kufikia hatua kuanza kukumbatiana, kuanza kupigana mabusu. Shakib Kim alizungumza kusema kwamba uhuru usio na amini, hakuna uhuru usio na mipaka, kwa hiyo hiko ambako mnakifanya naomba muwe na mipaka nacho, kwa maana kwamba Diamond anatakiwa kufahamu kwamba huyu ni mke wa mtu, kwa hiyo unapoishi naye ishi naye kwa ustaarabu, kwa maana kwamba emtengeneza mipaka kidogo ili kuheshimu uhusiano. Ni kauli ambayo alizungumza Shakibu kumtadharisha mzee wa Diamond juu yake ambacho kimeonekana baina ya yeye pamoja na that the boss. Kwa ni kitu ambacho kweli kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana juu yake ambacho kinaendelea. Lakini kwa upande wa mama yake na Diamond, kama vile amefurahishwa hivi na kutamani kuona kwamba Diamond akirudiana na bidada that the boss. Sasa baada ya kauli hii ya mama yake
Diamond, baadhi ya mashabiki wamerushia maneno mamake na Diamond kusema kwamba kwa nini mamake na Diamond amekuwa akimpangia wanawake Diamond wa kuoa kwa yeye, au yeye anamtaka mtoto wake, au anamuonea wivu mwanadada Zuchu. Kuna vitu ambavyo amekuwa akipata kutoka kwa Diamond. Kweli ni kwamba hiki ambacho anakifanya mamake na Diamond sio kitu kizuri bwana. Licha kuwa mwenyewe anaweka wazi kusema kwamba hajawahi kumpangia mwanae amini wanawake kuwa nao, lakini tunaona juu yake ambacho amekuwa akizungumza zaidi shauri kwamba amekuwa akimpangia Diamond wanawake kuoa, na ni kitu ambacho sio kizuri. Yeye kama mama ilibidi asimame na mwanae kumtahadharisha tu kwamba aangalie mwanamke wake sahihi, lakini sio yeye kumpangia mwanamke wa kuoa. Ni kauli ambazo amezungumza baadhi ya mashabiki juu yake ambacho amezungumza mamake na Diamond, kuonekana kwamba kama vile mashabiki hawajapendezwa na hiki ambacho amezungumza mamake na Diamond. Ni kitu ambacho kikweli kinaendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye TikTok jamii. Lakini mpaka hivi sasa bwana mzima Diamond bado yupo huko South Africa, na kilichompeleka South Africa ni happy birthday ya mtoto wake Tifa ambayo tayari ameshaifanya, lakini bado Diamond yuko huko South Africa kwa maana kwamba bado anaendelea kula bata, kwa maana kwamba bado yupo na bidada Thali the Boss. Ni kitu ambacho kikweli kimekuwa kikitrendi kama nilivyokuambia hapo, na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa unaanza kuzungumza juu ya kauli ambayo amezungumza mamake na Diamond. Nadhani kwamba mamake na Diamond anaweza akamfanya Diamond aweze kurudiana na mwanadada Thali the Boss, kwa maana kwamba yeye bado anampenda mwanadada Thali. Ni kitu ambacho tunaomba udrop ya comment hapo chini ili tuweze kupita nayo next video. I hope me enjoy matofikia afahamu kwamba mwisho ya update ndio mwanzo wa jingine kale ambako tunatenda baba Omega, ambacho tunakuomba tu ni kuendelea kusalana nasi bana kwa kubonyeza neno na kwa subscribe pia zote notification. Kubonyeza alama ya kengele itakuwa ni sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna Trend Baba Media. Kwa wakati ulikuwa nami mwanzo mtufikia, this is the voice of our regist Andrew, the most expensive reporter from Baba Media. Baki nasi for more update. Ciao.